Je, ningeuawa? Yaani huyu dada Maimuna ana roho mbaya sana. Hilo sijali Malkia. Malkia mdogo Merena amenipa haya maji nikuletee. Yanatoka katika birika la chumba cha siri cha huko jinini. Kaniambia unywe na utakuwa na nguvu zaidi ya zile ulizokuwa nazo mwanzo, na hakuna atakayezichukua wala kukuumiza tena. Kamwambia mdogo wangu Merena asante sana na nimemisi aje kuniona. Sawa Malkia mkubwa. Unajua mama, wa kwanza alikuwa Merimela, akamtuma Eki katika hiyo mission, lakini mwisho wa siku hao wote wawili wamejitoa kwa kuomba msamaha na kuanza maisha yao mapya pasina ugomvi na mimi, tukiwa kama marafiki. Baada ya hao wawili kujitoa, wakabaki hawa. Tuseme huyu ndo Mchilo. Huyu ni Mchilo. Huyu ndo mama yake. Hawa ndo vijana wa mama yake. Kwa hiyo baada ya Merimela na Eki kujitoa, ina maana alibaki Mchilo ambaye ndo alikuwa target yangu. Baada ya hapo Mchilo kasafiri. Ina maana aliyebaki katika hili jambo ni mama yake. Mwisho wa siku pia mama yake kauawa. Kwa hiyo wasiwasi wangu mkubwa mama, kati ya hawa vijana wa mama yake na Mchilo, inawezekana kuna mmoja kati yao, huyu mama yake Mchilo alikuwa akimshirikisha sana mambo yake kwa ukaribu, na alikuwa akijua mipango yake yote. Hivyo anachowaza hapa, pengine labda kati ya hawa vijana wake kuna mmoja wao ndo alomuua huyu mama yake Mchilo. Mbona kama nataka kutoka? Wapi tena mtoto usioishia safari? Unadhani dada nikikaa hapa au mama na dada watarudi? Najua Rebeka unaendekeza utoto sana. Tunapaswa kumwambia baba mdogo hili jambo. Yeye kama mtu mzima atajua cha kufanya. Anaweza kuambia ndugu wengine wakashirikiana kuwapata mama na dada, na sio wewe Rebeka. Uko sahihi dada Fina. Ila labda nikwambie kitu usichokijua. Yule binti, mtu yoyote atakayemkaribia na kuwataka mama na dada akiwa hana nguvu za ziada, basi huyo mtu, yule binti, atamuua hapo hapo. Je, unataka iwe hivyo? Ili tu yeye abaki katika hii nafasi ya
boss lady. Sasa tujue ni hakika una kiume, na inawezekana kabisa Moma, huyo aliyomuua alikuwa anajua mission nzima ya kuhusiana na Mchilo na boss lady juu yangu mimi, ambao ni kuuza hii nyumba ili Mchilo achukue pesa. Kwa hiyo basi ninavyowaza mimi ni kwamba huyo mtu aliyomuua mama yake Mchilo ameamua kuniprank mimi ili niuze hii nyumba, kwa sababu anaamini kwa 100% mimi siwezi kuipata hiyo 150,000. Zaidi ni kuuza hii nyumba yote kisha niwapelekee hiyo pesa, na ndio maana wameamua kunitengenezea kesi ili niwe na wasiwasi juu ya hiyo kesi, nifanye haraka kuuza hii nyumba na kuwapelekea hizo pesa. Kwa hiyo Moma, wasiwasi wangu mkubwa ni katika hawa vijana wake. Inawezekana unachosema ni cha ukweli, lakini pia huweza siwe vijana wake, labda ni mshirika wake. Ila swali ni je, tutamjuaje? Hapana. Basi cha kufanya, zuia hako kamdomo. Mtu yoyote akija hapa nyumbani kumuulizia mama au dada, ikiwa mimi sipo, mwambie mama kaenda kazini na dada kaenda chuo. Basi nikuulize kitu, una uhakika utaweza kuwapata na kuwarudisha nyumbani salama? Mwanzo wa kumjua upo, ila sijajua kama tutaupata ukweli tunaoutaka. Unajua Deka, hii ni vita, tena vita kubwa sana, na sikutegemea kama itahitaji kutumia silaha. Mimi nilidharau kabisa, niliona ni kamchezo kadogo tu ambacho tutaweza tukamaliza, lakini sivyo nilivyofikiria. Mama rafiki yangu, vita hata kama ikiwa risali moja haupaswi kuidharau, kwa sababu vita ni vita. Ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa na ushindi lazima tuupate. Sawa. Nafikiri nikusindikize. We malkia usiokuwa na mfalme, mbona unalala mchana huu? Au usiku ndo unaenda kuwanga? We binti mweusi, ukomi tu, umekifuata kifo chako, si ndio? Sina uhakika na hilo, ila ninachokitaka hapa ni jibu moja. Unawafuata ndugu zangu upowapeleka, au hutaki mimi nifanye maamuzi yangu ninayoyajua? Sitaki.
Onja kwanza hiyo adhabu niliyokupa. Nikija kukutoa utasema ndugu zangu wako wapi. Wewe subiri kwanza. Huku unaelekea wapi? Mbona upo hea mwenzetu? Yaani kwanza huko ulikotoka hujamwona Frank? Frank umepishana naye hapo vipi kwani? Kwa Frank ajifanya ana akili. Mimi muda wote namtafuta yeye, kumbe kanitoroka. Sasa wewe Frank wa nini? Yaani una shida naye gani? Au unataka uende naye wapi? Mbona kila siku unakuona unafuatana na Frank? Kwa hiyo na wewe mama, tuseme hali yangu huijui au? Yaani muda wote natamani nikae na Franki, yaani nimuone Franki. Hapa kaniambia nenda chooni, mimi namsubiri mlangoni, kumbe mtu sijui karuka sijui vipi, naita Franki, aniitikii. Nasukuma mlango mtu hayupo. Pinki, ngoja kwanza. Una uhakika mwenyewe ujauzito umjui? Nee mama, maswali gani hayo? Mimi baba mtoto simjui. Kwamba uelewi kilichonitokea mpaka unaniuliza hilo swali? Mimi baba mtoto simjui. Kwanza naona unanichelewesha. Huyo Frank huko asija kaendelea kwenda mbele nikamkosa. Kwa hivyo kaka Dekan. Noleni, unajua sikutarajia kabisa ujio wako binamu yangu. Mambo vipi? Tunamshukuru Mungu, mimi niko salama na hata nilipotoka huko pia hawajambo. Nimekaa tu huko nyumbani, nimeona si vibaya kuja kuwasalimia, maana ni kitambo sana sijakuona wewe na mwenzio kaka zangu. Ya, ni kweli ni muda binamu yangu hatujaonana. Nakumbuka mara mwisho mimi nilikuja pale nyumbani kumsalimia shangazi. Na nilipofika nikakuulizia nikaambiwa Noli ni bana alipanga chumba chake hapa nyumbani sasa hivi hayupo. Akasema sawa. Wakati naondoka pale shangazi akamenipa namba yako ya simu. Sasa sijajua nilisave vipi kwenye simu yangu. Kila nikiangalia jina lako sikumbuki niliandika vipi. Nikaona basi ikitokea tena nimeenda kwa shangazi nitachukua tena namba yako mara ya pili. Ila tuache hayo. Najua ulikuwa unakuja nyumbani moja kwa moja. Lakini sasa mimi nyumbani nimetoka muda sana. Kuna sehemu naenda mara moja. Ila kabla sijaenda hilo eneo, nilikuwa naomba nikupitishe kwa rafiki yangu ila usifikie nyumbani. Sasa kaka, twende tena kwa rafiki wakati mimi nimekuja kwenu. Nataka nikuone wewe pamoja na mwenzio. Kweli jamani? Nakuelewa sana binamu, lakini nina maana kubwa kukuambia kwamba nikupeleke kwanza kwa rafiki yangu kwa sababu kule nyumbani sio mazingira rafiki sana kuwepo kwako wewe pale. Hivyo nitakwambia kwa nini nataka iwe hivyo. Naomba tu twende kwa rafiki yangu. Alafu nikifika kule nitakuelezea kila kitu. Basi sawa.
Sijui kaficha wapi. Vipi mwenzetu? Mwasikuelewi. Ndio unafanya nini hivi? Najaribu kuwatafuta mama na dada. Sijui hata wewe mtoto kawaficha wapi. Maana kila nikiangalia kwenye rada yangu hata siwaoni. Yaani ningeona ningeenda kuwasaidia. Kwani Rebeka, wewe usema unaenda kukutana na wewe binti? Na dhamira kukutana naye, si unataka kujua mama na Dafina wako wapi? Sambona unasema unawatafuta kwenye rada zako? Huyo binti ndiyo nimeenda kuonana naye, ila nimempa adhabu ya muda ili apitie kile wanachopitia mama na dada Fina. Adhabu? Adhabu gani tena? Nimemgeuza kuwa panya. Wewe Rebeka, kumbe unaweza kumgeuza mtu kuwa panya? Hiyo ni kawaida tu. Mtoto sijui shetani, sijui ni nani mwenzetu. Sasa Rebeka, umemfanya mtoto kuwa panya. Je, hiyo sehemu ulomweka mpaka akitokea akimla au mtu akimua itakuwaje? Na tutajuaje mama na Dafina amekuwa sehemu gani? Hapana, sehemu niliyomweka ni hapo hapo nitamkuta. Kwa hiyo hakuna paka wala binadamu yeyote atakayemuona. Haya sawa. Mimi nilikuja kukuita twende tukale. Sawa, nakuja, wewe nenda. Ufanye haraka, chakula kitapoa. Sawa. We Dekan, vipi umenileta kuna sio nyumbani? Nolini, nimekuleta hapa binamu yangu kwa sababu moja. Kule nyumbani kuna changamoto kidogo, na ndio maana sikutaka kufikia kule. Nikaona sehemu salama ya wewe kufikia ni hapa kwa rafiki yangu Merimela. Kwa hivyo kule utaenda, lakini isiwe leo wala kesho. Kuna vitu kidogo haviko sawa. Nyumbani kuna changamoto? Changamoto gani? Binamu, kuna mambo kadhaa yametokea hapa kati ambayo sikutaka kumshirikisha mtu yoyote. Sijamwambia shangazi, mjomba wala nani. Na ndio maana hata wewe mama yako hajakwambia. Na ananihusu mimi pamoja na Mchilo na kaka yetu aliyepo nje huko. Ila aliyasababisha hayo yote ni mdogo wangu Mchilo. Kwa hivyo basi sikutaka kumshirikisha mtu yoyote ili mambo yasiwe mengi. Ila nilitaka mambo yakiisha, hata brother akirudi nitamuelezea. Maana hata mpaka saa hivi tunavyoongea mimi na wewe hapa sijampigia simu kumpa taarifa yoyote inaendelea huko nyumbani. Na nina sababu ya kufanya hivyo. Unajua mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi. Hebu nielezee kiundani, yani utanielezea. Hebu nielezee kwanza. Yaani nisikuelewi hata kidogo unachokizungumza hapo. Yaani akiingia hata akilini. Nolini bana. Nolini, ukiona mimi nakataa kukwambia kwa sasa hivi kuna sababu pia. Nikuombe kitu kimoja. Nahitaji uwe salama. Na sehemu yako ya kuwa salama ni hapa. Na ndio maana sijataka kufikia kule nyumbani. Bahati mbaya ni kwamba tujamkuta tu dada hapa. Sasa ili mambo yasiwe mengi tufanye kitu kimoja. Acha mimi nielekee dukani, maana tumepita pale kuna maduka. Nikachukue vocha, nimpigie Merimela, nijue yuko wapi. Then akishakuja, nikishamuelezea kuhusu ujio wako wewe na kubaki hapa, mimi na wewe tutakaa pembeni, nitakuelezea kiundani zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika familia yangu. Kwa hiyo mimi nikuombe tu baki hapo. Usitoke. Acha mimi niende dukani, sawa?